na kuwafanya wao waridhiwe na Mola wao, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha. Na hakuna jambo lolote ambalo litamchukiza Mola wao na kuwaweka wao mbali na janna na kuweka karibu na moto, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibainisha. Hakuna kitu chochote katika ibada yoyote, hakuna ibada yoyote ambayo wewe utahitajia ujikaribishe kwa Mola wako isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka wazi. Alimahu man alim wa jahilahu man jahil, ameijua khairi hiyo mwenye kuijua, na amebaki mjinga yule ambaye ameamua kuwa mjinga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuadhimisha siku nzuri na siku za khairi amefanya aina mbalimbali ya mambo. Kwa mfano, siku ya Eidul Fitr na Eidul Adha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ibada nyingi alikuwa akizifanya. Miongoni mwa ibada hizo alikuwa akimkabiri Allah. Miongoni mwa ibada hizo alikuwa akitoka uwanjani akiswali Eid. Hii ni namna ya kuadhimisha siku hizi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuja mwezi wa Ramadhani ukithirisha khairi nyingi, lakini miongoni mwa khairi hizo hufunga mchana wake kwa ujuban, akiifunga Ramadhani na akisimama usiku wake na akikithirisha kusoma Qur'an, akikithirisha kutoa sadaqa na mingineyo katika a'malul birri alikuwa akiyafanya katika mwezi huu. Unapofika katika misimu ya haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifanya aliyofanya katika Ramadhani, hufanya amali nyingine, nayo ni ibada za haji na umra. Hivyo hivyo kila nyakati na kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa utaratibu wa ibada na namna ya kuabudu. Katika siku ya kuzaliwa kwake, utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akiifunga siku ile ya kuzaliwa kwake siku ya Jumatatu. Sasa wewe kubadilisha ukatoa ibada ya huku ukaipeleka huku, kwanza huko ni kuiharibu dini. Huo ni upaulo, utakuleta upaulo katika dini. Badilisha mafunzo ya mitume, huku walipeleka huku na huku walipeleka kule. Mwezi wa Ramadhani badala ya kufanya zile ibada za saumu, wewe walifanya wafanya hija. Wakati wa hija ukifika wajifanya wewe wafunga Ramadhani. Siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga, wewe wapiga ngoma wala ubwabwa. Huu ni upaulo. Huku ni kutaka kuyabadilisha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imekuja katika Sahih Muslim, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu, akasema dhaka yaumun ulidtu fihi wa yaumun unzila alayya fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake, na ndiyo siku ambayo mimi nimepewa utume au nimeteremshiwa Qur'an ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa siku ya Jumatatu na alizaliwa Jumatatu, lakini Jumatatu hii ina tarehe mbili tofauti. Tarehe ya kuzaliwa kwake ni mbali na mwezi mbali, na tarehe ya kupewa utume ni mbali na tarehe na mwezi mbali, lakini zote za kutana kwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo illa hapa ni murakkaba. Ukitaka uipate vizuri kabisa siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uiadhimishe kwa usawa kabisa, ili upate na vile vile siku ambayo ameteremshiwa wahi, basi ufunge siku ya Jumatatu. Na siku ya Jumatatu inakadirika kila wiki. Sasa suala la wewe kupiga ngoma umelitoa wapi? Suala la wewe kurukaruka umelitoa wapi? Suala la wewe kuimba umelitoa wapi? Kwamba hiyo ndio ibada ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulitoa wapi ibada hii? Sasa dini haiendi kwa kupandishwa kwamba mbona kule watu walimpigia wale, mbona vile. Tunataka mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ikifika siku ya kuzaliwa kwake utaratibu ni huu. Si dini imebainisha kila kitu? Ikiingia tarehe 29 Shaaban tunatazama mwezi sisi, ikikamilika Shaaban 30 tunafunga Ramadhani. Mwezi ukiandama na 29 tutafunga na Ramadhani, wao sitaingia kwenye Ramadhani. Huo ndio utaratibu. Hatukuambiwa kwamba ikiingia Ramadhani sisi tupige ngoma, tucheze nini mwezi mtukufu. Sio utaratibu katika dini ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo tuende kila kitu tukiweke katika mahala pake. Kujidai kwamba wewe wamfurahikia Mtume na wampenda sana, alafu siku zote wafanya kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni uongo ulio wazi. Kwa hiyo vijana mfahamu, na wazee na wengineo, tunapolipinga jambo hili hatupingi kwa sababu tunapenda fujo
au twapinga tu kwa sababu twapenda upinzani. La, dini yaharibiwa. Leo imekuwa sasa sio kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam tena, watu hutoka barabarani wakacheza katika viuno mpaka wao wenyewe sema basi jamani, sio hivi. Haya, vipi? Abdullah ibn Mas'ud alifundisha kucheza vipi? Abu Bakari alifundisha tucheze vipi? Maana pia wanawaambia haya, kama mtuambia kwamba hivi haifai, tuambieni tucheze vipi. Wafundishe namna ya kucheza, kwamba tucheze hivi, wainua mguu hivi, warudisha hapa. Umetoa wapi jambo hilo? Kadhabu. Kwamba wewe unacheza kutingisha mabega, sawa. Wewe unakata kiuno, hapana. Umetoa wapi? Hapana. Hii ni kitabu gani kinachofundisha wanaume namna ya kucheza katika kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawana. Kwa sababu ni mambo ya kubuni tu. Msiwaige Wakristo katika mambo yenu, katika dini yenu, mtajiharibu. Ndio maana al-Imam Abu Bakar Muhammad bin Walid bin Khalaf al-Tartushi aliulizwa maneno mfano wa hayo, na insha Allah katika hutuba nyingine huko wiki zinazokuja tutakuja kueleza jambo hili. Lakini tubaki katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika kauli yake Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mimi natanasal na tafsiri zote kwamba fadla na rahma ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa afurahikiwe. Tumfurahikia vipi? Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahikiwa yeye yakoje? Tuelezeni, dini imetufundisha vipi? Au ni jambo limeachiwa kila mmoja afanye atakavyo yeye? Anayetaka kutoka barabarani apige makelele apige, anayetaka kupiga matarumbeta apige, mwenye piano yake aipige, mwenye mziki afungulie, rusha roho. Kwa sababu nini? Kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tufurahike, tujimwage. Hakuna utaratibu katika dini, na hii ni ibada tayari ishakuwa, kwa sababu alfarahu bin nabii sallallahu alaihi wasallam ibada, ni ibada mutlaqa. Kwa hiyo wewe usitaki kuleta namna kuonyesha kwamba ndio hivi. Sasa uko kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivi, ukitwambia ni hivi itabidi utupe ushahidi wa kutosha min alkitabi was-sunna wa fahmi salafi hadhihi al-umma. Utupe ushahidi wa kutosheleza katika hilo, ili sisi nasi tuamini hilo na turudi katika usawa, tuwe kama nyinyi. Pengine tumedanganywa, mathalan hao wamedanganywa, watu wamedanganywa. Haya, tufahamisheni sasa kwamba si hivyo, ni hivi, kwa ushahidi 1, 2, 3. Tukinai tuyaache haya, turudi katika usawa. Lakini maneno tu ya kurusha hayatafaa wala hayana nafasi. Kwa ndugu zangu katika imani, tusichuuze dini yetu, tukaacha dini yetu na mafunzo ya dini yetu kwa maneno ya watu wanaolinda maslahi yao na utukufu wao na kutaka kuhami mambo yao ambayo hayana dalili nayo. Tusikubali jambo hili. Walillahi alhamdu, pengine ujumbe huu ukawafikia watu ambao walikuwa hawalifahamu hili, wakalifahamu. Tumeomba Allah jalla wa ala avifungue vifua vyao katika kuikubali haki na kuifuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احفظنا بحفظك واسترنا بسترك. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاة.